Of course, kazi inajulikana Baraka. Lilian on this one. Leo Satuli, manake tuko na Lilian. Welcome ndani ya ATG Radio. Asante sana. Sasa mwanzo tukianza tu. Nipe Baraka, Baraka. Eh mzee, nipe tu yani. Matendo yako yani lazimisha baba nikusifu. Ay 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 ay. Umenitenda mambo ya ajabu yananishangaza. Hivyo tu kidogo tu hivyo. Ah, mtu wangu nguvu, kuna vile umeumiza sana mtu wangu. Yaani sauti yako mimi nimeipenda sana. Asante. I love your tonal variation. Yeye ni Roiko. Chiaba kachombe tunaongeza Roiko. Sasa hiyo ni Roiko. Matamtao. Inaupendeza sana. Sasa kazi Baraka. Unajua kuna mtu mmoja akaniambia, unapoomba Mwenyezi Mungu, mwambie ni baraka ina gani ambayo unataka. Kama ni kazi, mwambie mimi Mungu, kama ni mimi sasa nimesomea utangazaji, namwambia Mwenyezi Mungu, mimi naomba nikue kwa department ya production, kwa department ya kutangaza. Baraka ipi ambayo nilikuwa naomba Mwenyezi Mungu? Sasa nilikuwa naongea kuhusu baraka yale Mungu ashatenda. No. Yeah. Everything that God has done in my life. So, singe zi mention one by one, but there are many blessings God has done in my life. So, I was singing of the blessings of the Lord upon my life already. Yes. Naam. Na labda tu kwa mfano tu ni baraka ipi ambayo unajivunia? Mungu amenitoa mbali. I can say there's a big difference in my life. Kwa wale wananijua, hata siku utaja anything, wanajua tu Lilian akona baraka. Because there's a big difference in my life. There's a time I used to have hard life. Unaona kuishi kwa ile nyumba ya mabati, we ni msana peke yako, pneumonia, una blanketi. Mungu akanitoa hapo, akaniweka somewhere now, naweza kuwa na place, one bedroom, you know, nalala vizuri, nakula vizuri, yenyewe hiyo ni baraka, tosha. No. Kwa wale wananijua, wanajua kweli Mungu ametenda maajabu maishani mwangu. Yes. Ibana, mimi naomba niweze kupatia mapumziko kidogo, alafu tukirudi baadaye tutakuwa nazidi kupiga na stories. Sio?